This is a time, fellow Kenyans, for us to simame wazi, tutoe roho zetu, to say this is evil. If you have an evil regime, say it is evil, we will not allow it. Hatutakubali katiba itekwe nyara, tukiona. Hatuwezi katiba itekwe nyara na yeyote. That is all we have while we wait for our Lord and Savior to come back. Because we have seen udhaifu umeanza kuingia. Kunyamelea vyama vya kisiasa, kufidhuru, kuwaviharibu. Raila akiongea vizuri vile aliongea jana, wanatoa matamshu anamwambia, hey, sasa utaenda kufanya maandamano Addis Ababa. Raila Odinga is Azimio leader kama sisi hapa. And we will stand together as Azimio and provide opposition to this country. Si opposition ya kuharibu nji, hatuwezi. Some of us have given our lives to this nation. Literally. Kumbukeni one time inji ilikuwa imepasuka. Na sisi tukajitokeza, tukasimamisha umwagikaji wa damu. It is important to call everybody to order. Na ukiona unasifiwa sana na inji za ngambo, na sio wananchi wako, jihadhari sana. Wait until a dictator rises up and we can suspend the Kenyan constitution na kuharibu inchi and say you will have to worship them. Sasa nikiuliza Kenya kuna mashangilio sasa hivi ama nikilio? Nikilio ama nikushangilia? Kilio kila mahali. Kila mahali. Na tuulizane mambo haya. Tuweke wazi, tuseme hapa tena, tuweke hali tahadhari. Tahadhari. Hapa na mshangilia alifanya mzuri Rais William Ruto. Liangalia kwa runinga ya Al Jazeera, CNN. Kila mtu ameona Kenya kuna shida. Na Rais mwenyewe amesema kuna shida na it can even be worse. What he doesn't say, tufanye nini? Kukimbilia Mount Nairobi, watu walisema tutaenda Ngong Hills. Tukienda mlima high ground ukiwa Nairobi ni Ngong. Ngong Hills iko na story yake pia. Iko na history. Watu walikuwa wanapelekwa Ngong. Mkikosana na mtu alikuwa nitakupeleka Ngong. We have to be more practical. Declare a national disaster. Kama tunavyozungumza watu 219 wamekufa maji. Wamekufa maji. Wale ambao wameadhirika ni zaidi ya watu 300. Hawana makao. Na jana tulikuwa na ndugu Raila kule upande wa Mukuru in Mombasa South. Kasema msibomolee watu. Imagine unabomolea watu manyumba saa hii. Tuwaombe. Na tuwaombe na roho zenye ukakamavu.